mano jaduong' moro ni en jaduong' anyuola. Hata wateue mzee ni mzee wa kijiji. Kech wan ke jodogo moko mako waldi kore ne jatelo mara anyuola mar jaduong' gwe. Mana tuko na wazee wakiteuliwa wao ndio wa kijiji. To tich ne en nono mon matendo machuogi otho. Kazi yake ni kuangalia wanawake wadogo ambao wamebaki wajane. Mapod tendo mapod tendo tawachi ni in binena bang barasa. Ambao wana arumri wadogo anawaambia wewe nione baada ya barasa. Eh wale. Ambwa. En ge power. Akona nguvu. Yalmok neka kwadgi udong nono. Aoni kama kwa ndugu yake imebaki bure. Wadgi papa ni tuchige madongno. Obukra buka ni konyango mwadi wa okepeto podangi mataja duungwe. Ndugu yake anakufa hivi na nasewa konyango yaribiki na mimi ni mzee wa kijiji. Tokao makwache murumugu omudhiambu gikabut marge selita chielo dhiloso kwadgi. Anachukua bakora na koti kuna slit moja anaenda kutengeneza kwa nduguye. Kwadgi mudhiloso notoendala ni otameloso enigiji uwele umama dhokongo tayanyi. Kwa huyo ndugu yake ambaye anaenda kutengeneza yeye akwake imeharibika kuna vijana wanalewa na meshindwa. Ojunga kimudhiloso kanyonge. Ojunga kitu anaenda kutengeneza hakuna. Mana hata huyo mwanaume shamba yake inaribika hawezi akapalilia. Karoja terok vidoyo. Huyo mtu wa kuridhi hawezi enda akapalilia. Kidu nyitindu bokiriwe kesani. Wengine pia watoto pia huwezi weka naye kwa sahani moja. Shinga lot jeteri chimo dichiel. Siku ya mboga muridhi anakula mara moja. Tuchingi mamit jeteri chimo dide. Siku ya supu muridhi anakula mara tatu. Ngama kogo ponje tusama podolo sukuti wena duwa mwono. Akitengeneza ugali na kani kama nataka kunona nyumba. Toko keto luwete chuni kuti wena losa uoche nyatema nyonyul nyore. Akiweka kidole kwenye usi kwenye ugali ni kama kufikiatu ya mtoto. Toka tata kudu school fees mara nyatene watamecholo. Lakini huyo hata school fees ya mtoto imemshinda. Yee toko cholo. Alipi. Kare kato walde duungwe ngunyalo remu. Hata kitauliwa mzee wa kijiji anapungua. Abiyo yalo sipu mundi liete. Nitaubi.